Le, kuanzia tu la lampa ganda ringi sisa mongan. Mheshimiwa, ayo la ajo, ore tu la lana ilo tu ilan, jajenda maendeleo romuru wa pokin. Amure jabo, ere MCS pokin, eme ere wo, nemi bit 100 million. Emi osho uzi akafo na ingai. Ile jabo, ere MCS ilo marichara nemi ya gulao munu kwa hoku nua usimbilanga na age asubuhi ya ajara sa yanjo. Kesho arenda ya haki nyi. Wale simanua baajo na simanua nyi ya ngorukura na haki nyi. Ayo ngoru vitu mutumu ya maendeleo. Nere jolian tutu kaya ya mpawa. Peiya 200 million. Na saki nye kinta ya siyai. Na ninyake la lotu ilo nchua rada na olong. Neli muko miti netashe ki maendeleo ajo na simanua na. Na aswa kinta ya siyai ne duwae ajo na simanua na project. Na saki nye ndai. Iyo wala ajo ima ito sinasabu kulimu. Ore bingwa nungore ni uweji. Project na diye ni ui nadira urori mwishimua gafana. Naka yu najo. Mitipa ina project amuke ya ranamuruwa challenge sabu kulimu. Ora sagamo diye ni uweji ore nyeri kontrakta nita bau. Ajo nasu nana ama diye ni uweji ina kato. Mae ndikebu inako mitia akishia ajo. Ya rabaye. Mae ndeleo napana ya naripakaki robi ya enda namuruwa. Naka yu najo. Eki shiko kia na shio lengu eshimua, etulusoi ya basi ya saa, ure kulorunga nana ninjelo angareta, ne eki unga mkona 100%. Ajo na nuore biyasi na nasehiki nore 27 penyo nitu mwaldunga leki arale. Ura ambeko na nuwa imakeko mungumo, ajo na asuna.